sikusoma. Eh, sijui nini. Lakini simuona ile watu wajasoma ni wengi. Ni wengi sana. Mungu amefungua barabara. Eh? So unaona tinga na makaratasi ni kama mimi. Sinajua kitu na makaratasi ni kama mimi. Sinajua hata hii akinajua yote hii group hii yote hata ya uhuru tunachunguza. Kukunja na mayo, ambara wanasema hati hata sijui sakaga ana, sijui nani ana, sasa hata tujui nani ana. Lakini tunaona watu wamekuwa wakilitesa tu peke yangu kutini, na kuna watu wengi. Wamekuwa wanalitesa tu kila siku, hee Sudi, hee Sudi. Na kuna hata tinga mwenyewe ni flat. Kukunja watu wengine wote ni flat. Sasa wanyo wakona makaratasi, hata mine maanza inguari. Ni wachake sana. Moja yenye karibu nikubali karatasi zake ni nzuri. Naona ya weta, mjawa sio baya. Kusikili ingeresa ya weta. Mjawa makaratasi yake hii kata chuka. Lakini hao wengine uote tu kwa grupu moja. So kwa wake kunipeleka kutini kila siku, kama ni aje? Na si ati sina makaratasi niko naye, lakini wanasema ati uwe kuna question mark. Sasa ukienda kuona sasa wanasema hata, wanjia nilipenda sana kwa wanasema ati, atitinga atuoneshe unye ulisoma na ye, sijui nani, sijui, hakuna, yani, tu hata mini ya fadhali ni nesa ukulete unye ulisoma na hawa. Sisi wote ni same, ama ni aje, lakini ni waulise nyi watu nje, mukiniona vizuri vile nimesimama, na vile mmekuja hapa, na vile mmenipima pima, mi nakaa mtu si kwenda shule. Ha? Mi nakaa mtu fake. Ni aje? Sini ni kumpele sana? Sini nashinda hata mba profesor? Mungu isi mungu wabariki sana.